Wale ambao ni wa JCM Nairobi. Relungana ni JCM Nairobi. Munakumbuka Baby Jonel. Damwe na garai. Wale ambao ni wa kanisa letu la online na mnatazama. Relungana le online nikidoldara. Ndio huyu mtoto wetu. Nene na bagarai yang. Wale hawakuwa uwanja jana. Wale ngolele medhi stadium dene. Wacha mama yake. Njito kingo ranya limu. Awapatie historia kidogo. Pelimu ajoka ikunune na garai. Ya huyu mtoto ambaye Mungu ameponya. Na garai na shunya ngai. Bila sarakasi. Merimbagu mone merinchulaga. Bila mambo mingi. Nemerimbagu moko. Huyu mtoto hangetembea kutoka hapa mpaka mahali mchungaji ameketi. Alipoletwa kanisani Nairobi. Waleone kanisa Nairobi. Aliletwa kama abebebo. Waleone anabirai. Lakini siku ya leo. Kagorirata. Tuna kila sababu za kumfurahia Mungu. Kila sababu bogini kishibagnana. Ya kwamba huyu mtoto anatembea. Huyu mtoto anakula sasa. Inosira anagarenda. Hebu tupatiwe microphone Mama Jonel. Awaambie vile alivyoleta Jonel Nairobi kutoka hapa Narok. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe tena. Amen. Kwa majina yangu ni Jacinta. Namshukuru sana bishop wetu makao na madam wetu pale ambaye walinikaribisha kwao kwa upendo sana na kunishikilia Mr. Cory na familia yako. Na washukuru sana na muwe na hiyo upendo Bishop Ben. Amen. Sijui naweza kukuambia aje kwa sababu ulinitoa umerudishia mtoto wangu hai tena. Amen. Dunia mzima, Kenya mzima, hakuna mtu hakunishikilia. Huyu mtoto hakuwa natembea. Huyu mtoto hakuwa hata anakunywa uji kijiko moja. Na saa hii ndio huyu hapa. Mnamuona ni mzima. Huu mtoto nilimpeleka kwa Bishop Ben. Hakuwa amebebwa hivi. Hakuwa anaweza chochote. Sikuwa mtu anapendeka. Lakini Mungu aliye hai amenirudishia mtoto wangu tena. Mtoto wangu alikuwa ameisha moyo. Huyu Janet. Wala watu wananijua. Hula mtu anamjua. Alikuwa ameandika barua kwa shule yake. Ni washahidi. Niliwapelekea hiyo barua. Akuwa ameandika mamangu, dadangu na shosha yangu. Nawashukuru sana. Mumenishikilia hata nikifa nikienda kwa Mungu. Amen. Najua mnanipenda Bishop Ben. Yupendo ulio nayo. Na kuomba uwe nayo kwa Amen. Maisha yako yote. Amen. Sidhani hakuna mtu ananijua hapa. Kwetu ni hapa Kisiriri. Kwa familia ya Kuluo. Nadhani kila mtu ananijua. Bishop Ben hajatoa mtu uko ngambo. Ama Nairobi akujia jitukuze hapa. Lakini Mungu aliye hai kwetu ni hapa Kisiriri. Hapo kwa Catholic hakuna mtu anijui. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtoto anaitwa Jonel. Ore anagare na geji Jonel. Alikuwa na shida ya moyo. Kerabe nyamali oltau. Moyo wake unakuwa mkubwa zaidi. Ora baltau na gesabu kwa langose legasesen. Na ni katoto kazuri. Uyu mama. Ora na mama. Akampeleka Nairobi. Neo, Nairobi. Hospitali fulani hatutataja. Hospitali ni migili giorene. Wakatengeneza huyu mtoto. Ne ngore na garai. Sijui kama waliangalia mama yake wakaona kama hawezi lipa. Hajoki ngora ngoro nyene jo made menara la hospitali. Wakamwambia nenda na mtoto wako. Hajoki to shugengera ya mishu. Atumie dawa. Jaga ugrikeke. Siku kadhaa ni ngolongi na aje mtoto akuondoke. Usisumbuke na yeye tena. Ndugu akaita nyamalga ona. Usitumie pesa nyingi. Ndugu akaitumia pesa hii. Mtoto hataka. Ame mebigengarai. Wakati nilikuja kanisa la Narok wakati walianza fellowship. Oribelo ru fellowship kingrabo la nani sang. Huyu mtoto aliletwa nikaenda kula chakula jioni kwa mheshimiwa Cory. Na uniona garai nikibwanya nda tangang mheshimiwa Cory. Huyu mtoto akaletwa kule. Na uniona garai di.
Wakati aliletwa. Odebea oni. Nikawaambia mimi siponyi mtu. Najogore nanu maishunyo. Mimi wasipigi miujiza ya kuponya watu. Mara nanu nagishoro to na. Lakini kama Mungu atanitumia kusaidia huyu mtoto. Kagera naga ishanga yongo lompa. Na huyu mtoto aishi uhai. Nero nanagara ishu. Tutaishi kusherehekea jina la Mungu. Egishobagnangarnankai. Wakati huyu mtoto aliletwa kwetu kanisani. Odebea oni nanagara ikanisa. Kanisa letu huhubiri compassion. Ore kanisa nagi ligioshi yok orngur. Sisi uhubiri huruma. Egiligioshi orngur. Kushikiliana. Aibunga areto. Na kufikiria kuhusu mwenzako. Nenda mule garungani. Nikaomba washirika wa kanisa letu. Najogo washirika la kanisa. Nikawaambia huyu mtoto hawezi ponywa na kumwagiliwa maji. Najogo ranagara ya renikubogengare miishu. Huyu mtoto hawezi ponywa na sisi kurukaruka huko na kumsukuma kwa maombi. Ale nigimbitnigirumo miishu. Nikawaambia nisaidieni na pesa. Najogo njongorero biyani. Tupeleke huyu mtoto hospitali nzuri. Mawe ranagara hospitali sedai. Na Mungu akatusaidia. Nere diyo gankai. Tulikuwa na huyu mtoto aliletwa na daktari Munyeri, sijui daktari Munyeri alienda wapi. Kidiagidia ba daktari Munyeri baya nagarai. Simnajua ndio huyu. Simnajua Munyeri huyu. Kujamba Munyeri. Ugene. Simnajua huyu daktari. Yolole le daktari. Munajua Munyeri. Yololo. Sitaki mseme nilitoka na watu Nairobi nyinyi. Kajora be mijo jaga Nairobi kindungwa longana. Nataka kama ni watu wa kwenye mseme mnawajua. Tena longana linyine giyolo. Daktari na mke wake ndio walileta huyu mtoto. Daktari wa ndomono nyenyana nena. Na Mungu akasaidia. Nere yankai. Within 20 minutes kanisani kwetu. Already adu aldega nitomon. Na kusaidiwa na kanisa letu ambalo liko katika mitandao. Nero diyo kanisa ang o kanisa e online. Tukaweza kukusanya milioni moja. Nekenda milioni nabo. Na 1,300. Olaki uni. Tukabadilishia huyu mtoto hospitali. Nekimpeleka nyake na gara hospitali. Tukampeleka Nairobi hospital. Nekia Nairobi hospital. Huyu mtoto tunapoongea ni wiki ngapi? Oregero e wiki are euni. Ako mwezi mmoja kutoka abadilishwe matibabu. Olapo bobi belekenyagini. Na ripoti ya kufurahisha ni kwamba. Ore ndogi na rejogi ana. Daktari amesema huu moyo umeanza kupungua. Erejol daktari iterua da waishu ni derua adoyu atiwe no jage. Na ninataka muelewe hapa. Na gaini yolo uana. Sisemi pastor alisema. Ruda ajerwa sayo rejo. Daktari. Ol daktari yo rejo. Upasuaji wa moyo haufanyiwi kanisani. Ore mbaro ndone merakanisa ya. Unafanyiwa hospitali. Sipitali sabo kaya hilo. Imani ifanyishwe kazi. Ore ngirugoro nje na sisi hai. Mutu asikuja amevunjika miguu hapo. Mebelolongane rekilengejo. Mumufungie kanisani mumuombe. Bayenike kanisa ajonda ya maromono. Ataoza mguu na mudashikwa. Kedunga yengejo na kebongendae. Imani ni kwamba apelekwe hospitali. Ore ngirugoro na bea sipitali. Atengenezwe. Apone. Peishu. Aletwe kama leo. Leo unia na ata. Tuonyeshane muujiza wa Mungu. Mairo mwonekeli jele. Mtoto ambaye hangeweza kutembea. Engera yabana na birai. Sasa niye anajipeleka. Nia narara narikitoka on sugulu. Ama hawaamini unatembea. Huyu ni kubebwa alikuwa anabebwa. Kekira nabudua bena gara. Sasa leo anakula. Kamwili kalikuwa kameisha, macho ilikuwa ya yelu. Osese niti ngu. Sasa ona macho imerejesha rangi yake. Urango nyega jero sedaneta. Na mimi nina imani. Na gara. Version Bible app plus audio. Ili nipone. Paishi unye. Utasalimia watu Jonel. Haya, tupatie microphone Jonel. Unaona mchungaji Makao amelia sababu niliambia Makao alete huyu mtoto akaniambia na akikufia kwa gari. Nikamwambia basi daktari Munyeri amlete. Jonel salimia hawa watu. Bwana asifiwe. Kwa majina anaitwa Jonel. Na nimeokoka Bwana ni Yesu. Amen. Waambie asante. Waambie asante. Walio kuchangia, waambie asante. Asante. Waambie sasa umepona. Sasa nimepona. Unarudi shule? Nitarudi. Anarudi shule sasa. Huu ni muujiza Mungu ametenda. Praise the name of the Lord. Hii haya ni mazao ya injili ya huruma na utu. Ore kolona rimonek le injili. Praise the name of the Lord. Watunganisho. Na mimi ningependa kuomba. Aina umonu ndaye. Wachungaji wezangu. Ribasani.
familia kama hii kikuja. Wara marili jele nelo tu kanisa ino. Wawache kusindiliwa sana kwa maombi. Pesa itolewe waende hospital. Halafu tuje kushuhudia yale Mungu ametenda. Na mimi nina imani huyu mtoto atapona. Na sisi kama kanisa, tutahakikisha mama Jonel amepata kazi ya kufanya, ili azidi kulea huyu mtoto na apate pesa kwa urahisi za kutunza huyu mtoto, kwa sababu matibabu yake na chakula ni ya kipekee. Let us thank God. Baba, katika jina la Yesu, katika mikono yetu tumeshika muujiza. Mtoto ambaye alipewa miezi ya kuishi, sasa Mungu wa milele, matumaini yetu ni makubwa. Ripoti ya daktari wa kwanza ilitutia hofu, lakini ripoti yako Mungu ikaturejeshea matumaini. Sasa huyu mtoto ambaye uliumba kwa mikono yako, ulisema ataishi, na ripoti ambayo tunayo sasa ni ya kwamba huyu mtoto ataishi. Miguu yake umerejesha nguvu, mishipa yake umerudishia uhai. Sisi tunasema ni asante. Zidi kutunza huyu mtoto. Na najua siku moja hata yeye mwenyewe atapata maneno ya kusema ya kwamba Mungu unatupenda. Asante. Ninaombea walio saidia huyu mtoto kubadilisha hospitali ya kaenda ya maana. Daktari ambaye anashughulikia huyu mtoto akiwa Nairobi, tunamuombea maisha marefu, ili hata yeye aishi kuona alivyo jisumbua na huyu mtoto. Walio changa pesa, huyu mtoto akapata hospitali nzuri. Mungu bariki kazi ya mikono yao. Bariki mama yake, bariki dada yake, bariki nyanya yake, ambao walisumbuka sana kwa sababu ya huyu mtoto. Tunamuombea urefu wa masiku, na utakopo kona kuona ubaya mbele ya huyu mtoto, Mungu umfiche. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Tumpigie Yesu makofi mazuri mama Jonel. Mungu akubariki. Na sasa si unaona hata hakuwa anaenda kanisa. Yeye ndiye anafikaga saa moja. Kuna msukumo lazima Mungu akupatie.